Hali gani mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Noli Fashion TV? Karibu karibu sana. Channel yetu hii inahusu mambo ya mishono, fashion, trend zote utazipata hapa. Hakikisha unabonyeza alama subscribe ili upate taarifa kila ninapo upload video. Karibu mpendwa wangu, usisahau kabisa kusubscribe ili upate taarifa kila ninapoweka video mishono mipya yote, fashion za kisasa zinazotrend utapata kuziona hapa. Karibu sana kwenye channel yetu hii ya Noli Fashion TV. Nawapenda sana, karibuni kuenjoy.